na date Cate THuku. Ulinikasirisha sana hiyo maneno by the way. Acha mimi nikwambie. Mimi sitakuficha. Kuna picha mumepiga pale Ibis. Hiyo picha ni kali bro. Imewa... Picha ni kali, nimekubali. Picha iko 20k like. Lakini wewe unafanya nini kwa picha? Ago. Naje? No. The way Kenya are very sensitive. Watu wa believe. Uko serious like, na Cate muna date? Watu wa believe yani. Hatuwezi date. Munaweza just not Cate. You Cate, she's spoken for. Ambare is spoken for. Like if not me. So kuna mademu wangapi? Kuna mademu watatu. When you staki mtu onge story yao. Ambare. Hata kama kuna bwana. Mina sema, that husband does not deserve her. Surely deserves me. So mimi si deserve number two. Nakuja kwa Cate, relax. Haziad. Hata mimi.